mziki power. Wanauliza niko wapi niko rurasho. Inika nairo mindu wa business 254. Nani follow manze kama jiza disciple. Rapa raunde mina kandanga kama chapo. Kauna luga enda westi ikatuke mamboch. Kaningoma mina skizanga world boss. Eti best rapper Kenya ni Calligraph John. Saze nyukto pizo kwa raundi huko New York. Niko insecure ile designer sauti sol. Mademu ameparaka dansa wa Willy Paul. Kwela ni nderere nderere ya lafu ball. Role model wangu manze sini breed a law. Nikidai tambla new press major jo tuna enjoy mpaka tunavunjika hiyo ko shereza kitanda silete matanga bro keleleza mkun bado zipasui cho mtu mina rang maze pipi na dior keleleza mkun bado zipasui cho eti tulienda wapi si tuko gbagajat tulienda wapi si tuko gbagajat ai gbagajat gbagnajug gbagajat gbagnajug gbagajat gbagnajug tutauliza tuko wapi si tuko gbagajat eh gbagajat gbagnajug gbagajat gbagnajug gbagajat gbagnajug tutauliza tuko wapi si tuko gbagajat.